بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين. نبو وإسلام، فلما دخلوا على يوسف آوى إليه أبويه وقال ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين، ورفع أبويه على العرش وخروا له سجدا. ولفو إنجي مصري يوسف أكوابوكي أندوغي زاكي نبابا زاكي ماما بابا وات وكا إنجي قتك جمبالاكي هاويكا يوسف أكوابوكيليش بابا نماما قتك كتك إنزي شاكي جوكا كتمية وخروا له سجدا نووتي wakapomoka wakaanguka kwa sujudi wakimsujudia Nabi Yusuf alayhi salam. Hapa sijida ilikuwa ni mubah, sijida ilikuwa inafaa kumsujudia kiumbe, lakini sijida yenyewe sio sijida ya ibada kama tunavofanya sisi katika misikiti. Ni sijida inaitwa sijida tahiyya, sijida ya heshima na maamkizi, kama sijida ya Adam alivyosujudiwa na malaika, sijida takrim. Na hapa katika sijida wanampa vile vile sijida tahiyya. Wote wakamsujudia Yusuf. Wakala Yusuf sasa alipowaona wanasujudu baba, mama, watoto, hapa ndipo alipowatafsiria ndoto yake. Sasa ndoto haikufasiriwa, imepita miaka 40 ndipo ndoto inakuja kweli. Na mara nyingine ndoto inachukua muda, inaweza kuota leo kesho ukapata majibu yake ndoto. Unaweza kuota baada ya mwaka ukapata majibu yake. Unaweza kuota ndoto ikakaa karibu robo ya karne ndipo ikae ya majibu ya ndoto. Sasa ndoto ya Yusuf kaiota miaka 40 imepita ndipo inakuja kwa true ndoto ile, anaisimulia, anamwambia baba yake. Waqala ya abati, akasema ewe baba yangu, hadha ta'wilu ru'yai, hii ndo tafsiri ya ile ndoto yangu nilokuambia nilipokuwa mdogo. Min qablu, kabla ya hapo nilikwambiaje? Inni raaitu ahada ashara kawkaban washamsa walqamara raaituhum li sajidin. Sasa ndoto hiyo Khadija alaha rabbi haqqa, Allah kaijalia kweli. Waqad asana bi idha akhrajani min as-sijni wajaa bikum min al-badwi من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي إن ربي لطيف لما يشاء إنه هو العليم الحكيم. ndoto hiyo ya abati, Mwenyezi Mungu kajalia kuwa kweli, kawaleta watoto wako walifanya uadui kwa sababu shetani katia uadui kati yangu na wao. Sasa mmekuja hapa, lakini hii yote inaonyesha lutfi ya Mwenyezi Mungu juu yetu, kwa yeye ni mjuzi na mwenye hikma. Rabbi qad ataitani min almulk wa allamtani min ta'wil alahadith fatir as-samawati wal ard أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين. مش رأيت نبي يعقوب نبي يوسف نوما سما يا ربي نفشنك يوم إسلام كوكو لا يقبل الله دينا غير الإسلام سوى من يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. Sasa Mwenyezi Mungu anamwambia mtume, dhalika min ambai lghaibi nuhihi ilaik, walikuwa na shaka kwa kuhusu utume wako, hizi habari wewe umezijuaje kama sisi kukufungulia, wewe hukusoma? Sasa tunakuletea vitu hivi, lithabbita bihi fuadak, na watu wapate kujua kwamba Muhammadun muha ilayhi min qibali lhaqi jalla jalaluhu. Hiki ni kisa cha Yusuf عليه وعلى نبينا الصلاة والسلام.
Twende mbele ndugu zangu katika kisa cha Nabii Ayub alayhi wa ala nabiyina salatu wa salam. Ayub ni mmoja katika mitume ambao walipata mitihani mikubwa. Na mtume anasema katika hadithi, yubtala almar'u biqadri dini. Mtu anapewa mtihani kwa kadri ya imani yake. Imani yako ikiwa juu zaidi na mitihani yake na kuwa mizito. Kwa wengine walikuwa na imani hafifu, mitihani midogo midogo tu wanapewa, nayo pia wanafeli. Na mtume anasema katika hadithi nyingine, ashaddu nasi balaa al-anbiya. Watu walokuwa na mitihani mizito kuliko wote kwanza ni mitume. Thumma al-amthal fal-amthal, kisha wanakuja wanaofanana na mitume. Al-asfiya, salihun, awliya, nao vile vile mitihani yao inakuwa mizito mno. Kwa kuwa imani zao ni nzito mno. Lakini mtihani wa Nabii Daud, Nabii Ayub, ulikuwa ni mtihani wa aina yake. Mwenyezi Mungu alimjalia akawa mzuri wa sura, mzuri wa umbo. Mwenyezi Mungu akampa mali akawa ghaniyun fil qaryati kulliha. Mwenyezi Mungu akamjalia akawa kathirul iyal. Kapata na watoto, kawa na wake wake wazuri. Hii ni neema na ndo dunia yenyewe. Mwenyezi Mungu anasema, mtume SAW anasema katika hadithi, ad-dunya mataun wa khairu mataa'i ad-dunya al-mar'atu as-salihah. Ulimwengu ni starehe tu, na starehe bora ni kupata mke bora, mke mwema. Mtu ukawa una nafasi ulimwenguni, una watoto, una kila hali njema. Kwa Nabii Ayub alikuwa na kila hali njema. Hali ya afya yake, mali yake, watoto wake, wake zake, alikuwa manake mausuan katika rehma ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Ikawa Mwenyezi Mungu sasa anataka kumpa mtihani mja wake huyu. Famata al-auladu kulluhum, watoto wakaanza kufa mmoja mmoja. Hii ni mtihani. Unapopata misiba kama hii, rudi kwa Mungu, sema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Sote ni wa Mungu na kwake tunarudi. Hakuna kiumbe atakayebaki. Kwa hiyo kuwa mstahimilivu. Nabii Daud, Nabii Ayub alayhi salam, akawa watoto wanakufa alwahidu ba'da al-akhar. Leo nakufa huyu, kesho huyu, mpaka wote wakamalizika, ikawa hana mtoto hata mmoja. Msiba huu haukutosha, kaingia na msiba mwingine. Ikawa mali zinamtoka, anafilisika kidogo kidogo, siku baada ya siku. Mali hizo zilivyokuja ndivyo zinavyoondoka, kidogo kidogo tu. Akawa muflis, hana kitu Nabii Ayub. Sio hilo tu, wake zake sasa baadaye wakapata mtihani katika nafsi ya Yakubu mwenyewe Ayub. Ayub akaanza kuwa mgonjwa. Siha ikaanza kudhoofika. Kapata maradhi, maradhi ambayo yalifika kilele mpaka yakaozesha mwili wa Nabii Ayub alayhi salam. Ikawa ngozi inaanguka, nyama zinakatika katika kiwiliwili, zinadondoka chini kwa kuoza kwake. Na wake wengine hawana subra kama wanaume wengine walivyokuwa hawana subra vile vile. Anakupenda ukiwa mzima tu. Ukishapata mitihani, utakiani kibabu hapo hapo, kila kitu kinafanya. Kila kitu hapo hapo kinanifanya mimi ndo nasi wake au dokta wake. Koma, huyo anakimbia naondoka. La, unapewa mtihani. Mwenyezi Mungu anasema, wala nabilu wanakum bishai'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat. Wa bashiri sabirin, wapeni bishara njema wenye kusubiri. Na mimi nawapa hongera wale wanawake ambao wamepata mitihani kama hii. Nawaambia kwamba Mwenyezi Mungu atakulipeni kwa subra zenu. Umemuuguza mumeo, umemfanyia kila kinachostahiki kufanyiwa, pengine mpaka ukamhitimisha maisha yake, ukamzika.
Mtume anasema ayyuma imra'ah matat wa zawjuha anha radid dakhalat aljanna. Mwanamke yote atakayekufa wakati mume wake yuko radhi naye, basi anakwenda peponi. Umemuuguza, umejitahidi, hawezi kufanya chochote, anafanyiwa mgonjwa huyo, na wewe ukakaa kidete ukamfanyia mumeo. Kwa kweli fadhila zake ni nyingi mno. Na mimi ninakwambia keep it up. Hapo rakiz kabisa, umefanya kitu ambacho uwezi kukosa kheri nyingi kutoka kwa mpaji ambaye ni Mwenyezi Mungu, kwa kuwa umekuwa na subra. Ni yapi malipo ya wenye kusubiri? Malipo ya wenye kusubiri ni mengi mno. Mwenyezi Mungu anasema innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Hakika wenye kusubiri wanalipwa malipo yao bila ya idadi maalum. Kwamba thawabu zao ni elfu, ni milioni, ni bilioni, ni hazina idadi. Leo wewe mwanamke wa Kiislamu au mwanamke unamuacha mumeo taabani, unamkimbia kwa kuwa anaumwa tu. Unamkimbia kwa kuwa leo kisha kuwa taabani. Mbona alipokuwa kikuletea senti, kikuletea mapesa, kikuletea dola, kikuletea kikufanyia, mbona ulikuwa hukimbii? Ina maana wewe dunia tu. Mataa'u dunya qalil. Na wewe mwanamme alipokuwa mkeo ana siha maalumu nzuri, ukistarehe naye unavotaka, leo kapata mtihani ndo unamkimbia? Kapata mtihani ndo umuache? Kapata mtihani ndo umdhalilishe? Tustiriane, tuvumiliane, kwa sababu ndoa ni kitu muhimu sana kwa kila mtu kati ya mume na mke. Nabii Ayub, wapo walothubutu katika wake zake. Mmoja maarufu ambaye yeye ndo kakaa anamliwaza mumewe. Maradhi haya ni mitihani Mungu kakupa. Watu hawakukubali, ukamweka isolated huko katika mtaa wa pili peke yake. Bwana tatuambukiza huyu maradhi haya hatari, anaambukiza watu. Asikae nasi huyu. Kaondolewa katika mji. Mali hamna. Afya imezorota. Watoto wamekufa. Na majirani wamembughudhi. Ikawa anakuja Iblisi siku moja moja kumtizama Ayubu, kisha haji kumtizama kwamba anamkagua, anamkejeli. Law kunta nabiyan akana Allahu yabtalika bihadhihi al-amrad. Wewe ni mtume gani? Ungekuwa mtume kweli Mungu angekupa mitihani hii? Wewe una madhambi mengi, ndio maana Mungu anakupa mitihani kama hiyo. Anampa manake vitu vinavyo mtia shaka, labda ampeleke katika shukuki ya kushuku, au amuone Mungu, mbona Mungu karakiz katika kumpa mtihani yeye tu. Iblisi alivyo adui. Ayuba alayhi salam akawa na subra, mkewe anahangaika kumtafutia dawa huku na huku, chakula pia cha taabu. Sasa mke akaona sasa imefika wakati wa kumwambia mume wangu amuombe Mungu amuondoshe shida hizi. Ya Ayub, ala tad'u Allah? Siku hiyo ameingia sasa chumbani akamwambia mume wangu, humuombi Mungu akakuondoshe shida hizi? Ina maana wewe hujahisi kama tuko katika matatizo? Muombe Mungu. Leo ni mwaka wangapi wewe unaumwa? Miaka 18 Ayubu yuko kitandani. Angalia msiba huu. Sisi tunapata ugonjwa hata wiki haifiki. Na hapo hapo mtu analani, ah, Mungu kaniona mie tu. Baada siku mbili malaria, baada siku mbili wengine wanakwenda wako sawa kabisa. Hapo hapo unalalamika. Ayub 18 sanatan wa huwa ala sariri al-marad. Miaka 18 anaimaliza juu ya kitanda. Hawezi. Paka mkeo anamwambia muombe Mungu tu akuafifishie. Ayub anasema wallahi astahi an as'al Allah. Naona haya mie. Nimeishi umri mrefu nikiwa sahihu aljismi, mzima wa afya. Leo nimepata mtihani miaka michache tu hii 18. Ndio ni babaike kwa Mungu. Wallahi siombi Mungu, labda niishi katika maradhi kwa kadri ya umri ambao niliishi nikiwa mzima. Jabal min jibali sabr. Hili ni jabali miongoni mwa majabali ya subra. Siombi Mungu, labda ifike miaka ile ile kwa hai nilikuwa niko sawa katika mwili,
ifike iwe sawa na hii ya maradhi nayo. Kama niliishi miaka 50 nikiwa mzima na maradhi nayo yafike 50, hapo nitaomba Mungu, Mungu sasa niondoshe, imekuwa sawa miaka ya uzima na miaka ya maradhi. Mkiwa yakaisi hii imani hii kwa kweli haina mfano wake. Sasa tutakula nini sisi na chakula kimekwisha, pesa hatuna tena? Mwenyezi Mungu atatulisha, atatupa. Katoka bibi yule kafanya hikma. Wanasema baadhi ya ulama wa tarikh alikuwa na nywele refu. Nywele zile akazikata, akaenda akaziuza kwa watoto wa wakubwa kule. Zamani katika sheria zao ilikuwa inafaa kuziunga nywele. Sisi katika sheria yetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katukataza kuunga nywele, wanawake hawana ruhusa ya kuunga nywele. Lakini mila zilizopita ilikuwa taban, zipo sheria ambazo kinyume na sheria zetu, ambazo Nabi Ayub mke wake alikata nywele zile, kenda kauza nywele zile kwa mabinti wa kifalme au mabinti wa wakubwa, ili kuungia nywele kwa wale walokuwa wana nywele ndogo. Basi Nabi Ayub siku hiyo anamwona mke wake nywele zimechanwa, zimekatwa. Akauliza, vipi, mbona nywele zi hazipo? Na nywele ni moja katika mapambo ya mwanamke, zinatakikana nywele zile kushughulikiwa, nywele zile kutunzwa kwa ajili ya kumfurahisha mume wake, sio kuwafurahisha watu wa nje. Na mwenendo wa wanawake zetu wa siku hizi, wao wanataka kufurahisha ulimwengu tu, lakini mke anakerwa nyumbani. Utamwona kajipamba, utamwona kakapendeza, anatoka kwa kuwa kuna harusi, kuna shughuli. Lakini nyumbani utamsahau, utaona siye. Hata mume anaweza kukutana naye njiani akashindwa kumtambua. Kamaona anasema, "Ah, Mungu kaumba wanawake wengine wazuri. Kumbe mke wake kamsahau." Lakini kwa kuwa hajipambi nyumbani yeye kama harusini na kwenye shughuli, ndo anajirembesha kwa kuwa watu wamuone. Watu wanatakikana kujipamba majumbani kwao kwa ajili ya waume zao. Basi Nabii Ayubu akauliza, vipi nywele hizi ilikuwaje? Kaambia, hali ilipokuwa ngumu nimekata baadhi yake, dhafira, baadhi ya nywele nimeziuza ili tupate chakula tustirike. Basi lilimhuzunisha jambo hili, kahamaki kweli kweli Nabii Ayubu. Akatoa kiapo akamwambia, wallahi nikipoa nitakupiga bakora 100. Nadhiri ninaweka, ulichokifanya sikipendi mie. Kipoa mie nitakucharaza bakora. Basi ikawa ni nadhiri kaeka. Basi Sayyidina Jibril alayhi wa ala nabiyina salatu wa salam, huku anaandaliwa sasa kutumwa kuja kwa Nabi Ayub. Nabi Ayub sasa, msikilize katika maneno, ananadi, anamwambia Mwenyezi Mungu Azza wa Jal. Baada ya shetani kumtia wasiwasi na kuja kila siku kamkebehi, na mke wake kusari kwamba muombe Mungu, Ayuba alielekea kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema, wa Ayuba idhnada rabbahu anni massani adhurru wa anta arhamur rahimin. Mkumbuke Ayub, na Nabii Ayub pale aliponadi kumnadia Mola wake kwamba mimi mja wako, masani ya dhur, mipata madhara, mipata maradhi, lakini hakusema niondoshe, la, wa anta arhamur rahimin. Adabu sual, na wewe ni arhamur rahimina ya Rabbi, unarehemu waja wako. Kwa hiyo miongoni mwa waja wako na mie nimo, farhamni fa'amani barahmatika ya Rabbi. Nini nidaa yake hii, jibu lake? Allah anasema, fastajabna lahu, tukamuitikia mwito wake. Sasa fakashafna ma bihi min dhurrin, tukamuondoshea matatizo alokuwa nayo, maradhi alokuwa nayo. Wa atainahu ahlahu, na tukamletea ahli zake, watoto wake, wa mithlahum ma'hum, na mfano wake, rahmatan min indina, tukawaletea rehema kutoka kwetu. Wa dhikra lil alamin, Nabii Ayuba alipoomba tu, wa dhikra lil abidin, Ayuba alipoomba tu, Mwenyezi Mungu akamtakabalia dua yake.
watoto wakarudi upya. Wanasema ulama mke akazaa watoto wengine. Baadhi ya ulama wanasema ahyahumullah, Mwenyezi Mungu aliwahuisha walokufa. Baadhi yao wanatuambia kwamba alizaa watoto wapya. Ndio atainahu, tukamregeshia, tukamrudishia vitu kama vile. Sasa tukamtuma Jibril. Sikiliza katika sura Tusadi anavyozungumza Jibril anamwambiaje kupitia katika mazungumzo haya. Anasema wadhkur abidana ayyuba idhnada rabbahu, mkumbuke mja wetu Ayub pale aliponadi kwa Mola wake, anni massani ash-shaytanu binusbin wa adab. Huyu shetani alikuwa akienda akimkejeli. Ndo masa Ayuba binusbin wa adhab, ana muadhib, ana mfanyia kejeli, we si mtume bwana, we umefanya madhambi bwana, wewe hivi umechukiwa wewe. Basi tukamtuma Jibril kamwambia urkud birijilika hadha mughtasalun baridun wa sharab, chukua dawa hii. Dawa inatoka katika chemistry ya Allah subhanahu wa ta'ala, katika saydaliyati ilahiyya. Kachukuliwa syrup, maji, dawa ya kunywa na dawa nyingine ya kukoga. Kamletea Nabi Ayub, mkewe kamchukua akampeleka katika sehemu kwa ajili ya matibabu. Kamuacha pale kenda zake. Kutoka kidogo, Jibril akaingia katika sehemu ile akamwambia Ayub, Ayub hadha mughtasalun baridun wa sharab, hapa kuna nimekuletea maji, maji haya ni ya kukoga, haya mengine ni maji ya kunywa. Kwa hiyo chukua ya kukoga ukoge, na ya kunywa utakunywa, tapoa biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Wa wahabna lahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum rahmatan minna wa dhikra li ulil albab. Watoto tukamrudishia, afya yake tukamrudishia, alipokunywa na kukoga maji yale tu pale pale changing ikaonekana. Kuna changing katika ngozi yake, katika life yake, katika watoto wake, akapoa maradhi aliyokuwa nayo pale pale, akasimama akawa kawiyun. Mkewe anarudi anampata mgonjwa wake hayupo, namuona mahala pake yuko mtu mwingine kabisa mzima wa afya. Anatafuta kulia na kushoto, yuko wapi mume wangu? Hamuoni. Ikabidi amuulize yule anayemuona pale. Ya akhi, ewe ndugu yangu, hal raaita Ayub? Hapo mahala uliposimama hapo, nilikuwa na mgonjwa wangu mahututi. Ayub, je umemuona? Pengine kapitia wapi? Fakala la, kaambia sijamuona Ayub. Ana naye anamchezea kidogo, anamtikisa kidogo. Hal taarifinahu idha raaitihi, unamjua ukimuona? Akamuuliza, unaweza kumtambua kama utamuona mbele yako? Kaambia naam, innahu zauji, mume wangu. Kaambia ana Ayub, mimi ndo Ayub. Subhanallah, umemsahau mume wako? Akabadilika kabisa, mke akaruka kwa furaha, akafurahia kumuona tena mumewe karudi katika hali iliyokuwa zamani. Sasa kishamalizika, kishapoa, kisharudi katika siha yake, watoto kishapata tena, lakini katoa kiapo kwamba akipoa atampiga mume mke wake mijaledi ile. Basi Mwenyezi Mungu akamwambia Ayub, wa khudh bi yadika dighthan fadrib bihi wala tahnath. Katafuta bakora zile, na actually ni bakora zilizokuwa hafifu. Kwa rehma ya Mwenyezi Mungu na kwa sababu ya sifa ya mke huyu, mke bora ambaye hakuwahi kumkimbia mumewe kwa sababu ya maradhi, akathubutu kukaa pamoja naye na kustahimili yote aliyoyapata. Sio mchezo mtu kuoza ngozi na ukawa bado unamshughulikia. Mwenyezi Mungu kamsikitikia mke huyu, ikabidi atumie njia nyingine. Nabii Ayub apewe hikma ya kutoa kiapo chake kwa kuzikusanya zote zile fimbo alizokuwa ameapa kumpiga nazo kwa mara moja, zifungwe 100 au atampiga nazo kwa dharba moja.
na ni fimbo ambazo zilikuwa ni kama mfano wa njiti za ufagio tu. Kazifunga 100 zote, kampiga nazo kwa mara moja darban ghaira mubarra, pigo dogo kabisa, akaondoa nadhiri yake, kwa sababu nadhiri lazim mtu atoe nadhiri yake. Katoka nadhiri yake kwa kumpiga darban. Mwenyezi Mungu anatoa certificate sasa ya Nabii Ayub, anasema inna wajadinahu sabiran, hakika sisi tulimpata Ayub ni msubirifu mno. Ni'ma al-abidu, ni mja bora huyo Ayub. Innahu awwab, hii ni certificate inatoka kwa Allah kuhakikishia umma kwamba Ayub ni'ma al-abidu, innahu awwab, mja bora kabisa Ayub alayhi salam. Kwa hiyo tujifunze ndugu zangu katika visa vya manabii hawa, ili na sisi tuwe tufufuliwe pamoja na manabii kesho siku ya kiyama. Aqulu qawli hadha wa astaghfiru Allah li wa lakum wa li sa'iril mu'minin fastaghfiruhu yaghfir lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum fastaghfiruhu